Kishe, na kisula chako, beka kingedere. Introduction zako huko, maskani huko na kuvuta bangi, mana saivu unavuta bangi, kione kijuso chake vile, kaki ngedere mwituni. Dada yako mie, ningekuwa dada yako mie ungenivua nguo. Shikamo dada. Shikamo na we kuwa upate yako. Kuwa na we upate yako, na kama mali kapange sokoni mafungo upate msa zako. Kitu gani? Hmm? Kwa shoga ngu umeleta hapa dada yako ajikunichamba, si ndio? Hamna. Dada kwa ni vipi? Ujisaidia, ujisaidia. Wapi kukutawaza mkutawaze mie? Mlango ule uloingilia fanya kutoka. Kwangu sitaki mashoga, mlango uloingilia ule fanya kutoka. Ah, shoga ngu mnaondoka kama mwema. Ah, mwenda sijajua, nisijui dada ngu leo kama. Kajira nitakutafuta tutaongea. We na ukele ni ufunge mdomo wako, ukaa Karola site. Haya. So kwa na haya we mtoto mbaya fisadi wa roho yangu. Unatoka sasa umeona kukaa uko maskani ukikana watu kwa haitoshi, eh? Unakwenda kutukana wake za watu. Unataka nini we? Eh? Unataka kuntoa roho yangu au? Nani alokutuma utoke ndio ukatukane wake za watu? Kama hata sijaenda. Maka Madina, unakujua we? Ushawahi kufika? Una ndoto za kwenda? Shoga gani? Unaye shoga we? Eh? Haya sasa ndio maana katoka hapa sasa kaka. Kasema umeenda kwake, umemtukana mke wake, yeye mwenyewe mnajikusanya huko makundi yenu nyie, sijui umeingia kwenye makundi ya kikahaba, mnaenda mnamtukana kaka wako. Inakuhusu nini wewe? Hmm? Wewe inakuhusu nini ninakuuliza? Amesuka yule kaka mwenyewe kakaika vidredi, amevaa t-shirt yake ya pinki katoka. Na bila shaka mmekutana naye huko nje. Maana hajafika kokote na nyie ndio mnaingia, eh? Kwa nini unanifanyia hivi wewe mtoto? Nisingizia tu, mimi sina hata tabia hiyo. Wakusingizia wao ndio kukukopa, wakusingizia wewe kwa kukitaka nini? Sasa ndio ninakwambia baada ya leo, iwe mwanzo wako leo na mwisho wako leo. Sitaki kusikia habari zako za kipuuzi. Lakini rafiki yangu tu. Rafiki una rafiki na sitaki kuona shoga yoyote hapa. Tena ninakwambia. Loveness ninakwambia. Sitaki kuona shoga yoyote hapa. Kama loveness utakuwa hatness na kueleza uzuri kama unielewi. Upo? Sitaki kuona shoga hapa. Mtoto mdogo mno mashoga ya nini wewe? Eh? Wale mashoga mashonga. Shoga gani yule kama mtu mzima? Eh? Sasa ndio ninakwambia usungura tope wenzio. Huko sio kwangu hapa. Sitaki mtoto. Mtoto gani wewe usosikia wewe? Kila siku wewe kila leo wewe. Kwa kipi? Sio peleka kwa dogo ukatakata alafu kwa kiuka ngara. Ndugu yangu na pole unaka. Ndugu yangu. Ndio maana nimekuja. Yaliyopita tuyaache. Unajua kama tena watoto wetu wasichana wakikutana lazima maneno maneno yawepo ndugu yangu naomba chonde. Unisamehe mimi na msamehe na mwanangu. Hawa ni watoto na hawa ni vijana mikoruto lazima iwepo. Chonde ndugu yangu, nisamehe mimi dadangu. Sawa mpenzi wangu. Yaani sikiliza nikwambie mpenzi wangu. Unajua mwanao yani mkorofi sana hapa mtaani, yani mtoto ni mjeuri. Yani mkorofi. Sasa ndo maana anakuwa anagombana na watu. Kwa sababu mimi yani sina sababu ya kuja kumkorofisha mdogo wangu wakati walikuwa ni kama mashoga tu. Umeona? Sasa mimi kweli kwa mimi nimemsamehe. Lakini sasa je, huyu mwenzi alimkorofisha? Dadangu, wewe ni mkubwa mwenzangu na ndio maana nimekuja. Na kama utatamka kwamba umesamehe, basi huyu binti naona naye pia naona atasamehe, au sio binti yangu? Yaani wewe usijali. Yaani wale walivyokorofu na mimi ningekuwa mkorofu kama wale, mbona kungechimbika? Yaani ningekuwa mkorofu kama dadangu hapa Asha. Hapana, huo sio ungwana. Na kitu kingine kichokujia ndugu yangu. Usiku wa zawadi mwanangu bado siku hizi tatu. Hii msari. Bado siku tatu. Nani wewe? Mori. Eh? Mori atakuolewa. Hey, sina kwambia. Na ndio maana nimekuja ndugu yangu Chonde, wewe ni ndugu yangu, jirani yangu, shoga yangu. Hey. Oh, ukofu kaacha. Ametulia, safi uko ndani huko. Nimemweka ndani ndugu yangu. Hey. Bado siku hizi tatu. Naomba tuwe pamoja kwenye sherehe ya mwanangu. Msiniache Chonde. Yaani msari ndio hii. Eh? Pambe. Hey, nzuri, yani pambe. Hii dada unajua mimi. Madada mazuri. Yani sana. Sana, yani sio simu. Yani hapa. Sumeona? Sumeona? Kitu kilivyopendeza, kilivyokaa vizuri. Unampana huyu? Sasa wewe, unajaribu nguo wakati mume wako hujamwaga. Sio tutamwaga. We, wanaume siku hizi wanapiga. Yaani nakwambia ukipiga uso na kumuka rafiki umekuwa train. Ndugu yangu ni bebe Elisare ndio hii tuwe pamoja. Yaani kwanza mimi na yule rafiki yangu nipe mimi. Yaani si unajua sibeda mkorofi nisipomwambia kuna shughuli tena asali atanininini. Naona mimi nakwambia. Nachukulia hii. Haina tatizo.
shughuli iko uwanjani na nyinyi ndo ndugu zangu na nyinyi ndo marafiki zangu, ndugu zangu mnisaidie. Dasha hiyo inakuwaje? Kwanza hii itakutosha hii shoga yangu. Hivi? Eh. Sasa hii shoga yangu hii. Simeona? Mbona sisale tu? Naam, nikifunga hapa. Bado sijaingia kwenye kwenye shoga yangu. Umeingia. Au nikiamua kufanya kama shuka kama hivi. Kama masai. Eh, si mbona sisale na mimi nimevaa sare? Dadangu wewe na. Ila ina kwa mimi. Shoga yangu, siku hiyo shoga yangu. Sikio shoga yangu mbona niliamba kifua kinanibana? Nakwambia nishalamba. Nakwambia kiasi kifua kinanibana. Voy a nisindikize na wewe. Ah, nisindikize. Basi unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua lazima nikupatie ile hadi ambayo uko kuniambia. Unajua ndio kitu ambacho napata amani sana ukiwepo wewe. Na mimi napenda kweli tukae pamoja kwa sababu ni msichana mzuri. Afu mimi najiringia kuwa na wewe msichana mweupe. Ah, ya mtu wangu mrefu wewe. Hesabu. Hii shinga. Sidewa hiyo. Baada kuongeza na nyingine. Ni. Sasa bibi jamani niambie nitanunua nini? Mbona una wema ukitoka kama siwezo kununua hata maji ya kandolo ukanywa jamani? Mbona una shukrani wewe? Sasa mimi niko na familia yangu. Unajua dada anasema nitakuletea barua. Kwa basi hata mimi basi nitakuja kuishi wote. Hata mimi napenda na mimi niwe na kwangu na maisha yangu. Lama hiyo. Mdomo. Mdomo. Hebu niache huko. Kona na mimi naongea kupumbavu. Yaani ngoja unajua. Kitu ambacho natokea hivi kitu unajua, usigesepe. Yaani mimi ni mwanzo kuna kuna siri. Yaani kama hujaniambia wewe, niko na nikwambie mimi. Sasa ndo kama umeniwahi hapo mwanzo kama amekongana wewe. Ndee, sasa ndo mimi ndio nisheke. Eh. Leo. Eh? Kwa nini? Kwa nini? Basi yale. Unachika nini? Baby, basi ndio. Ah, basi. Ah, mama pesa. Mama pesa. Mara nimechukacheka. Sasa sina kwa nini nakwenda kwa sababu. Ah, sio mimi nimefurahi kwa sababu nimeona pia mke wangu anamsimama. Mimi kumwe. Pesa kikungani. Ngaza. Mimi ngora kusukuma ni. Mimi nakupenda sana. Kwa hiyo baby. Kwa hiyo baby. Mimi naondoka basi. Kanuna basi rodela na maji ya kandola. Mimi sijui nitakuja. Nitakuja. Ah, usijali. Haya. Haya. Yaro kile kitu ambacho nilikuwa nikicheka toka size. Unaweza kusita hata apitai toa sata hisia kukoa wewe. Bado kile ni mfupi. Bwana nimevia msingi wako kuuza viongo lakini sio mbaya. Ngoja ndio. Hapo vitu watu wanauza chips. Tumemweka chini, tukampa mimi kabati mdogo. Shoga yangu leo inaniuma.
Loe na niuma yosemu nimekosa kudadeki ningekuwe. Yani nimekukumbukaje? Nikamwambia jamani, tunatoka huko Mungu, tunapotoka tuende kwa mole, tukamwadisia. Ndio tumekuja. Na ninge mmemkosea, nyi yule mmemkosea. Na ungekuwepo shoga yangu. Tena umeokosa uonde umeokosa vizuri shoga yangu. Nani? Kuna kikaka kimoja bwana kinajikuta shalobalo, kuna yule alinyoa nyoa hivi. Etio. Sasha mimi natembea naye na uso. So yule mkaka anapenda kuvaa vichani vyake mashini 1200. Ndio huyo huyo. Sasa shoga yangu leo inaona mfanani. Yule kaka ana haya sio jua vibaya. Anakuwa kama mjatusa Mwenyezi Mungu anamtafuta hana haya. Shoga yangu. Yaani tena niko nasema ungekuepo wewe shoga yangu. Tungempa mineno na hisi yule angeama mta. Hey Mori. Unafanya nini huko nje? Mori. Shikamoo. Mnakimbilia shikamoo. Ina maana mjukuu kwamba mzee unatakiwa utoke nje, mnakuja kumlokuni kwa ushenzi. Wewe ndiko mara wenu mlokuwa na mtaka mmchukue mwanangu mpelekee huko, si ndio eh? Sasa nasema hivi, kwa nini mmekuja hapa mmefuata nini? Lazima mtaniambie. Kwa nini mmefuata nini hapa kwangu? Kwa nini mmekuja kumlokuni mwanangu? Na nisikie nyinyi watoto. Nenda. Nenda. Maluni nyinyi wakubwa nyinyi malaya nyinyi. Naona maana hotoshi mnakuja kumlokuni mwanangu ili atoke nje aliondoke naye. Pumbavu nyinyi. Mori. Mori. Alokuwa toka nje. Jambo za siku. Safi mambo. Ah, namshukuru Mungu. Jamani mimi ni mzima nikaona hapana. Ngoja niende kwa ndugu yangu, jirani yangu. Ndugu yangu mguhuni wa kwako. Nimekuja upate kunistiri, unisaidie. Ule usiku wa zawadi wa mwanangu bado siku tatu au nne tu. Umenielewa? Kwa hiyo nimekuja upate kunisaidia. Kwa hiyo ule mchezo tunaucheza ndugu yangu shoga yangu ni stili upate ngalau siku mtu wa tatu au wa nne nipate kufanyia shughuli ya mwanangu. Dada. Yaani mchezo mimi nimekulipia mchezo wa kwanza. Mchezo wa pili, wa tatu. Leo tena. Eh? Lakini pili, mimi na matatizo gani? Kama ni siku ni mtu wa tatu sijatoa, lakini mtu wa nne sintatoa. Na ndio maana nimekuja kwako. Kwani sijaenda kwa bichaola kwenda kumuomba nimekuja kwako? Wote sisi tunacheza mchezo. Lakini kaona nije kwako kwa ndugu yangu, kwa rafiki yangu, upate kunistiri ndugu yangu, nistiri. Ni kweli ni ndugu yangu. Kwa hilo litakuwa ngumu. Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu. Eh? Nistiri. Shughuli kwa uwanjani. Nitafanya nini kama sio pesa ya mchezo? Ndio maana nimekuja kwako bipi nisaidie ndugu yangu, nipate kumtoa mwanangu tafadhali. Dadangu kweli ni dadangu. Na tumetoka mbali, tumesaidiana mengi. Lakini kwa hili nimeshindwa. Hapa. Wewe unaniambia nini? Sikupi. Wewe kila siku mimi nalaumiwa na watu hapa. Kila siku watu wanakuja kunilaumu kwa sababu yako wewe. Nachukua hela yangu na kutolea. Mimi biashara yenyewe sina. Biashara yenyewe unavyojua sasa hivi ilivyo kwa ngumu. Nipike vitumbua, nipike mandazi ndio nipate hela ya mchezo. Leo nakulipia na wewe. Leo tena nitoe hela ndani nikugee wewe. Hivyo kwa nini mimi nitakuwa? Leo unasema kwamba sikupi kabisa, yani huna hata woga. Yani hata haya huna. Ah, ndugu yangu mtu kutamka hivi. Sikupi. Sasa kwa nini unabadilisha na majirani zangu? Kama wewe unaogopa kugombana hao majirani na ndio mnaungana kunisema mimi na mnaungana kuniangusha mimi, basi shughuli ya mwana wangu itakuwa uwanjani na pesa nitapata na mwanangu atatoka kama kawaida. Usiku wa zadi ni ule ule. Sasa kama unakataa na hiyo pesa, bibi kataa, eh? Wewe ni hasidi mkubwa. Nishaona kwamba wewe kibilikizo hapa mtaani pote kunizungumzia mimi. Lakini nakwambia endelea. Sawa. Lakini sikupi. Kwa sababu wewe una fadhila. Mimi sina fadhila. Una fadhila. Nasema undugu wenyewe ufe. Na ufe. Na urafiki wenyewe. Nichague tu lakini sina kitu. Na udugu utaisha. Kwa hilo unanifanyia? Kwa hilo. Na mimi nasema hivi tusiwane. Kwa hilo na uishe. Uweze kunikubadilisha na majirani zangu. Sawa, mimi nakwenda. Ah, nenda sijuani. Bwana usimchanganye kabisa. Niambie baby. Upo? Shwari kabisa. Yaani leo naambiwa nimependeza, ili mradi najua kabisa nakuja kukutana na mpenzi wangu. Unaambiwa asubuhi nimeamka pa. Nikapaka mafuta, nikaingia bafuni, nikaoga, nikarudi nikavaa. Baada ya kuvaa naambiwa nikachukua picha ya Beyonce nikaweka hapa, nikaweka kioo hapa. Basi najiangalia kwenye kioo na muangalia Beyonce. Yaani nilivyopendeza nafikiri Beyonce. Wewe siku hizi umekuwa mwanamke. Maana Beyonce mwanamke. Kwani Beyonce mwanamke? Sasa kama anodi. Anodi mtu chake aloka hivi kama yule jamaa kwenye pombe kali huko kashika mjegeje. Baby bwana. Shwari. Mimi bwana nilikuwa natoka huku.
Nilikuwa natokea huko naelekea hivi. Kwa alichaenga. Alichaenga utamkuta sasa hivi. Alichaenga? Alichaenga yule ndio kilinge mimi shetani atoke ende wapi? Nakwambia mimi. Akia Mungu atoke ende kokote yule. Maana yake nini? Sina apia. Una apia sio una apia kwangu. Eh, kama uongo wewe. Sawa. Umempigia simu au umpe taarifa yote? Ah, sijampigia simu. Nimempigia message. Nimempigia message. Eh, nitamtumia missed call baadaye. Sasa baby? Ndio. Sio nataka nikwambie. Kibomo hiki. Cha machozi au? Cha machozi. Kwa mtu cha kawaida. Unamjua rafiki yangu Morin? Morin sio anakuja na geto yule. Eh. Mara kwa mara yule. Eh, Morin ana sherehe yake. Ah? Kakwambia uje kunialika. Eh eh. Subiri kwanza. Mbona huko alikuwa anapenda kula? Mimi si alikiba. Sawa. Shughuli yake kesho kutwa. Kushinda tu kesho. Kwa hiyo nataka unipe hela sare pamoja na vitu kibao. Sawa cheni hizo familia mbili. Toba. Mimi hapo 15. Mama. Nyole 30. Yala. Elenji zile za 10,000 zile. Nila laki na nusu na mkazi yake 30. Viatu 25. Soksi. Ah, soksi ta soksi mimi nitavaje kani wewe mimi kama wewe ni vairaba. Mimi navaa kile kiatu kiatu kweli. Yaani mtu akiniona yote anajua mtoto katoka Somalia ukapendeza. Sasa. Hivyo vitu vyote ulivyonitajia na gharama zake. Si ushanunua kiwanja cha nika jamani. Yaani mimi nishindwe kupendeza, ushindwe kunivalisha mimi kisa ukanunua kiwanja si utaandika, si utemeke, si uchanika. Wewe, sikiza nikwambie, wewe hela utanipa. Tena sasa hivi nikajiandae. Rafiki yangu anaweza kaja nyumbani muda wote. Na sherehe kesho kuto kushinda kesho. Naomba nifanyie pango. Tunapofa bati kutana hapo. Najua unaanza shule. Sasa baby, sikiza kama kope mimi nitakununulia. Lakini naomba uziweke ndani kidogo. Wewe sikiza nikwambie usete masiara yako. Hapa mimi naongea serious. Hizo kope za kidogo mimi naika vipi? Kope zinawekwa sawa hivi kabisa zinakuwa kama kope zangu. Na kwa kama mtoto mzungu mtoto wa Kisomali napendeza. Nafunika kwenye sherehe nzima. Wewe kaniambia mimi kope za kidogo. Wewe kwa nini usibane zimeone zako kidogo? Do. So ah. Nitafikisha sherehe ya kwangu yani. Do. Sherehe rafiki yangu afu na wewe pia utakuwa na sherehe. Afu mimi nitashindwa kupendeza kama unavyotaka wewe. Sasa mimi ni vipi nataka nikafa ile dela taandika 600 sio. Sikia nachojiuliza mimi hivi. Sherehe ya watu hivyo malaki anatajika. Je, sherehe ya kwangu mimi? Eh, sikiliza, mimi sijui sherehe ya watu. Ya nani yule ni rafiki yangu, tena rafiki yangu mpendwa. Anachotaka mimi nipe hela kesho niende. Okay baby, nimepata wazo. Mimi nataka hela. Okay. Una nige namba simu ya mezani nikutumie hela. Afu unajua usinizungue. Sawa, naomba nige. Naomba nige hela. Subiri staki. Nige namba TTCL nitumie hela. TTCL hiyo ya nini? Mimi nataka unipe hela, naomba hii begi kwa sababu wewe unajifanya mgumu kila siku. Sio na matatizo gani? Hivi kwa nini unashindwa kunielewa? Wewe unaweza kunarepea shilingi ngapi? 25,000 zinyewe unarepea. Hapo umevaa shilingi ngapi juu mpaka chini? Afu naambia nimependeza kama Beyonce zingua mara 50 50. Naomba unijie hela. Bora umeniachie 200 kanipe pale. Naomba unijie hela. Mimi sina vile leta. Eh, leta mimi nini? Sasa umtumie unipe na vua viatu, vua pensi, hey, vua shati, vua kila hey, kitu. Hey. Utarudi kwako na boxer. Fanya fast. Unaogesha au? Naomba nifulie. Ah, na boxer tena sitaki. Ah, ah. Naomba nifulie. Sasa sikiliza, si utaki. Ah, mapenzi kama wanajeshi sasa. Sitaki mapenzi. Nimekwambia kitu unashinda kwa mimi nikamwambia hela wapi? Wakati natongoza tu tongoza sasa. Sikiliza nikwambie. Si unipe namba TTCL money nikutumie hela. Baby spend. Sawa? Jaribu nitakufa sasa hivi ndana kwa leo. Atanipa 300,000, 200,000. Haoni tabu kunipa kunihudumia mimi mtoto mzuri kama mimi, sawa? Nakupa vitu vizuri, wewe unashinda kunipendezesha na mimi nikaonekana msichana mbele ya wanawake wengine. Sasa sikiza nikwambie, hiyo hela utaleta muda wote na saa yote, kuanzia sasa hivi. Ole wako ifike saa 9. Sikutumwa kutongoza. Nitongoza mwenyewe nikalia wewe. Nimbembeza nikubali ombi langu. Wa princess we. Sasa bora nitafutie sababu niache tu mwanzako nipunguzie majukumu. Huyo anoa akupe 300,000 400,000 lakini mapenzi nipe mimi baby. Eh? Mbona kio unanifanyia hivi mwanzako mimi jamani? Si tulitongozana vizuri kabisa, kuna hata mtu aliyesikia jamani? Ukanibembeza ukaniahidi utonichezea mtoto wa mwenzio.
unanichuna jamani, sasa hivi unanigeuza nguruwe jamani, mimi unanichuna jamani baby. Kwa nini hivi? Ama kweli nguruwe ananyolewa lakini hawezi kunyolewa kiduku. Hata siku moja mimi sijai kuona. Mwangalia nywele zake vile, utafikiri kichubuta cha kuchomea matofali ya kuchoma. Wewe mwanamke gani una mapenzi ya kijeshi hivi? Unafikiri mapenzi ya kanali top? Eti kanali top. Kanali wa jeshi na mimi rafiki yangu. Wewe unanyanyasa mimi. Sasa kwa taarifa yako mimi naenda najiua. Na nikijiua na wewe nakurudishia. Manyonyo mkubwa mwana mjalano usiokula ukashiba vibaya ukavyona vizuri na vizuri ukavyona vibaya. Masikio kaa gazeti la michezo. Sasa nakwambia kwa taarifa yako naenda kukuloga. Shangazi yangu mimi ni mganga wa Simba, babu yangu ni mganga wa Yanga. Bibi yangu mganga wa chui, eti wa chui. Watatu Afrika. Utaniona mimi wewe. Kama hujawahi kuona mwanamke anabusha mwaka utaniona. Nitaninginia uvae vipendo wala uvae skin jeans. Navata hii tumbuke baba. Sha bora utajipo. Siku za weekend mtu bado upumzike mwanangu na chakarika. Ah baba. Nambie mzazi. Shwari nakuaje? Kama kawa. Harakati. Mia. Naona kweli leo weekend. Unajua baba leo mwanangu. Looking night anafua. Sababu nitafanyaje? Ah tabu zote za nini ndugu yangu? Tabu zote za nini kwa usafi wangu? Hali ngumu. Ila sio maisha mwanangu. Ah maisha ndo haya. Sema nini mwanangu? Kajiko ufanyiwe mambo. Asa ni kajiko, kwa ni ziwashe moto. Yani mwangu ukiona mpaka mimi nimefikia hatua ya kuzunguka zunguka na kuja kwako ujue kabisa kwamba leo usela mimi ushanisha uchoka. Wewe usela una mwisho mwanangu, ila uhai ndo una mwisho. Huu mguu unaoona nimekuja kwako ndugu yangu na shida. Yale mambo yangu, shemeji yako nataka nimsogeze ndani kabisa. Yale mambo yako unaambia mbona utachukua jiko weke ndani? Mwanangu, mwanangu wapi unaenda hivi? Mimi nishachoka na mpaka dakika hii unavyoniona mimi ndo nataka nifanye mchakato huo. Hivi kilichonileta hapa kikubwa ndugu yangu kanzu. Mtaka kumbuka huko. Baba hadi kanzu unazima? Kanzu sina. Hiyo itakuwa harusi vichekesho vya harusi. Na ndio maana nafanya kimya kimya. Itakuwa harusi hiyo kweli? Sema baridi kwa sababu wewe damu yangu. Umeona? Nenda kustiri. Baba fanya mambo. Sema baba hiyo kanzu yenyewe. Haijafuliwa ina wiki. Ina mwezi sio wiki, ina mwezi haijafuliwa. Haijapigwa pasi afu nimeweka chini ya godoro. Kaka unaenda kunitia aibu kwa staili hiyo. Nijitaibu nijitaibu mwenyewe unazima kanzu. Wewe unajua umeme hamna. Mimi nakupa utajua mwenyewe. Fanya mambo mimi nikaiandae. Sababu damu yangu ina shida. Au vipi? Baba, hey, ni kwani itafuta? Mbona vile kuja? Ah, hayo ndo mambo mwa. Kanzu yenyewe kweli hii mpaka nikaiandae. Hiyo utajua wewe. Una wapi? Una wapi? Mko na mwenyewe mko vile. Mimi mwanangu silembi naenda kuiandaa. Mimi mwanangu sema nini? Mimi kutoka hapa nitatimba kwenye shamba. Yaani hata juice endi na ubizena maeneo. Halo, mi Laura. Niambie mpenzi wangu. Haya. Habari za leo? Nzuri, za kwema. Naona uko hai hai wapi? Naenda huko kwenye mkopo. Kwenye mkopo? Vikoba vya mama. Aha, vikoba si ndio? Ndio. Unajua tuna kina mama ndugu yangu. Bila mkopo. Bila ndugu yangu naomba nisikilize. Ndugu huu kwako. Usiku wa zawadi mwanangu bado siku hizi tatu usiku wa zawadi. Kwa hiyo napita katika ndugu, majirani, mashoga kuwa taarifu. Niambie. Na sare ndio hiyo. Kwa ajili ya usiku wa zawadi wa mwanangu, umeona? Sare, umeona Nataka wote tujumuike pamoja kwenye shughuli ya mwanangu. Hakuna kulala. Umenielewa? Hiyo hemwa siku hiyo naomba mnibebe ndugu zangu. Itakuwa ni lini kwanza? Okay, nishakwambia bado siku tatu. Ila shoga kuna kitu kingine ndugu yangu kilichokija kwako. Ndugu yangu nahitaji pesa ndugu yangu. Nimekwenda kwa kijumbe wangu Bipili, alivyonikashifu alivyonichamba, utafikiri si mimi bizuki nilomfuata kwake. Ndugu yangu bibi yule, sijui ana njama gani mimi hata sielewi. Kaninyima kitu kulipa hela mchezo. Simuelewa na matatizo gani. Kwa hiyo nachokwambia shoga unikopeshe pesa. Pesa yoyote ile utakayokuwa nayo lakini 200,000, 100,000, 50,000. Mimi nina pesa ya kulipa. Mimi ninachoomba naomba nilipe shosti, unipe. Usipokee sana shoga yangu. Kama shilingi ngapi ndugu yangu? Nina shilingi 20,000 tu. Hii hapa shoga yangu. Ndugu yangu nakushukuru. Kilichomtoka mtu ni kikubwa na kushukuru sana. Pesa yenyewe ya kikoba huko unajua. Wala usijali. Usijali ndugu yangu.
na haraka. Yaani hapo ulipo nina ngija ngija. Yaani hapo umenicheleweshe. Ah, nakushukuru, nakushukuru. Okay, namba tuondoke. Bora nilivyokuona maana nilikuwa na kuhusudu nilikuwa na kutamani nitaka nipite nje ile kule. Mungu akasema pita hapa. Utatana na shemeji yako. Wewe angalia toke nizemu hapa. Sikizi tunaongea kwa maneno. Sikizi msingi maneno. Unakuwa mkali shemeji. Unajua huyu shemeji yangu. Umeona? Mimi shemeji huyu mimi nampenda kwa sababu huyu ninavompenda mimi yangu kwangu. Big full tank. Niko na bwana nimpatie huyu. Huyu na full tank wanapendana, wanaheshimiana, wanaendana. Kwa hiyo utakoniambia huyu she's love full tank. Yeah. Yeah. Full tank she's love huyu. Yeah. Kwao amelavyuka. Crazy amelavyuka. Ah, sasa. Wewe mwanaume. Ndio nini unaniletea jitu liandateka. Sio sina sio jitu ni nene hilo ni. Unajua kubwa. Sasa nimekwambia. Mimi sio wa mchezo. Tena mnanijua kabisa mtaa mzima jinsi nilivyo kama mamu mimi sio wa mchezo. Tena usinikenulie. Nitakutia tope. Basi shereji wala. Kamwambia huyo andateka wako. Kilichokukuta wewe hapa kidogo. Yeye kinakuja kikubwa zaidi. Kaushere. Hey, hey! Jamani! Kwa rafiki basi mzuri, mimi namwangalia tu mwanamke mwenye kitembea nda hivi. Eh? Hana ta swaga. Kuna hana ta mapoza kutembea mwanamke atembea hivi utafikia nsina bwana. Unaona mwanamke? Kuna msemo mmoja anasemaje? Unapomwona mjamzito anatema mate, ujue mtoto tuponi kajamba. Tumea safari zetu. Zangu unajua nini kilichonikuta jana? Nini tena na ushanza na vikao vyako? Asa vikao, sikiliza kwanza. Jana nimeenda kuonana na yule mtu yule, yule mtu anaitwa Kidogo. Mhm. Piga kirugu cha hiyo shughuli. Ulipata hasara. Nipate ndo kwanza kitolea 200. Sasa unajua nini nilichokifanya? Nimemnyang'anya simu hizi na laptop. Nikamwambia, nikamwambia tukionana lazima utanigea lao. Sasa si bora wewe 200. Niulizeni kichoni kucha mimi. Na wewe tena, na ujanja wako. Lile bonge la bwana lile liandateka. Si ndio tumeenda pale kati pale bana. Bibi nimeoshwa vyombo, kaagiza vinywaji. Nimekuja kama mnavonijua shoga. Ha, shoga. Acha wewe, ujanja wewe, ujanja wa kitaa unakimbiwa. Eh? Au umedaika na lile tumbo? Tumbo kitu gani? Sisi tunajali pesa mama, upo? Kami naona. Pole. Na pole kweli, ila ninapokuambia si mnanijua nimemweka kipolo. Si mnajua ile siku eh? Mbali kesho. Si shule. Bibi namweka kipolo katikati namweka. Na kama sijamweza, bibi ndamwekea vistuli nimfikie kichwani, upo? Hata usijali. Ah. Hivi wewe utaweza au unaongea tu huyo anaongea tu hawezi. Si kesho tu shule yenyewe. Subiri. Yaani mimi na Issa alichokufanyia kijakuma lakini mimi kimenikaro hata kana isingekufa. Upo. Mama mimi siogopi na tumbo. Wewe unashika mguu, wewe unashika mguu. Ah, wacho gangu ule mrefu mimi nafika hapa. Ai, ule fuo vipi tutampatia? Watu mwingine anadanja kwenye mkono, mwingine kwenye mguu, tunamshindwa. Lile litumbo lake ile mwili wake ndio ninaela mpaka nimchukue. Pale alipo, hana simu, hana pesa na nini. Mimi ningemchukua ningechukua leshi. Sasa tuna ule tosha. Wewe ndio utoke out. Eh, leo kukuta idea. Shoga. Niambie dada. Naona mashamshamu na furaha. Sasa kaka yangu, mimi naona nikikueleza wewe, wifi pia tutakuwa ishafika. Sana. Kaka nilichokijia mimi hapa. Kaka yangu, mambo ni kesho. Ile sherehe ya mtoto wetu. Tuambeke tu. Ehe. Kesho mimi aslani abadani. Sitaki cha pombe wala ndafu. Wewe sijui nini wala kangala. Umeona eh? Kesho asubuhi bado mshanigea taarifa. Naam. Na nje vingunguti. Eh? Mbuzi hawa. Kaka.
Hiyo nanunua mimi kwa pesa yangu. Mbuzi hawa? Mbuzi wawili. Wawili. Hapa tuvunje rekodi. Na jinsi nilivyojiandaa kaka, hii sherehe ya mwanangu nataka iwe mfano pote hapa, pote hapa pawe mfano. Nataka nionyeshe mbwembwe kaka, hiyo hema ya kesho hakuna kulala. Sura nijua? Na mimi nilimtoa ahadi kesho kwa pesa yangu. Mbuzi hawa? Haina tatizo. Wawili. Haina tatizo kakaangu. Tuwete ngoma kama nne hivi. Kaka, ngoma moja inatosha, itakuwa ni story. Ndio maana nakwambia kaka, mimi niache niende, wifi yangu akija huko mwambie kila kitu, kesho asubuhi aje nyumbani. Ya asubuhi pia napondoka mimi na yeye hapa naondoka na kuja huko kwenye shule. Naam. Kwenda kuandaa mambo nani. Ndivyo ninavyotaka mimi. Na ndio maana nimekuja. Hapo nimekusoma. Basi mimi naenda, kesho kakaangu hakuna kulala. Kwa hiyo. Haya. Msalimie. Eh? Kwenye moja na mbili, huko na mimi mtu mzima, aka Kanyama, Hansa
mashuhuri. Ndio ambaye tunamhitaji kwa muda huu yapapate kutoa mawili matatu. Karibu mama. Hello. Majirani, naomba mtulie. Hii siku ni rasmi kwa ajili ya kutoa manane. Hii ni shughuli ya binti yangu. Majirani wote naomba mtulie. Majirani mpo. Jamani, hii siku sisemi. Nafurahi na ninafurahia. Jamani, majirani mpo. Yeah.
Samahani sana ndugu wapenzi wa Shuri, tunataka kumkaribisha mama Shuri. Ndio mwanangu anatoka usiku wa zawadi. Ninashangaa ninaletea fujo. Au mnamwonea donge mbona jinsi alivyopendeza? Majirani oyo! Majirani oyo! Asante, asante, asante na kuisha studio kama kawaida. Okay, kwenye mimi na bibi kuna mimi mtu mzima kaniona mama mwingine ni mimi tunataka tuone kitu ambacho tunachopenda. Kuna watu hapa hawajapewa kadi wala mwaliko. Wakuja kutuharibia shule yetu. Why because we are doing hivyo? Umekasirika, I'm very angry. Oh, oh. Tukama kutuwa mimi nikaa pembeni na wangalia tu wanavyovuruga shule. Kufanya kwawe. Wamepewa kadi hao. Yaani kigoma cha kufanya nini basi wanijia sasa. Anishikilia tu. Anajitera kwenye gunia. Thank you.